Honorable Sakaja, wewe tunajua ulichaguliwa ili ufanye catwalk. Nasikia warembo walikuchagua sijui uko na dimples. Inatoka je kisungu ina dimples. Sasa Afrika nimefika mahali mnachagua mtu juu kuna dimples. Eh, tunachagua mtu juu kuna meno safi. Kwa mtu kunyanyaza miaka 5 kwa sababu kuna meno safi. Eti ulichagua Ruto kwa sababu eti anajua kutembea, eti nalitembea na Biblia. Boss, enough is enough. Hatuwezi umizwa tukatae kurudi kama Yesu Kristo. Yesu alipigwa mara moja amerudi. Sisi hatutakubali tupigwe tukose kurudi. Lazima tupambane na hawa ili tukikosa kurudi hao pia warudi. Ni kweli si kweli? Juzi niliona governor Sakaja. Na nimefurahi vile deputy wangu amesema ya kwamba Sakaja alitoka alikuwa governor wa Texas. Akafika Kenya akaona shida ambayo iko Kenya akabaki alie. Alijifanya ya kwamba aoni shida ambayo tunapitia na ajui. Sasa alikuja kutupiga PR na machozi zingine za mamba. Kila siku ni kutuahidi kazi, mara kuosha mto, mara kufanya nini. Na juzi hapa ameandika likaboard, ameandika tu watu ambao yeye mwenyewe anajua. Enough is enough. Bwana Sakaja, tunajua kukuwa unajua kazi shida ambayo iko Kenya. But mzuri ulikuwa governor kutoka Texas ukaona shida ambayo tunapitia, ilibaki utokwe na machozi. Badala ungeambia bosi yako William Ruto ya kwamba vijana wanaumia, hii mambo ya kukuleta mambo ya kujenga manyumba, hatuhitaji manyumba. Vijana wa ghetto wataki nyumba saa hii. Kile tunahitaji saa hii ni kazi kwa vijana.